mpaka baadhi ya waume wanageuka wanakuwa madayuthi. Mke anakuja anatengeneza video, anasimama yeye na mumewe, anawatangazia watu katika video, mimi niko na mume wangu nala, niko na mume wangu twacheza. Alafu watu wana lengo na makusudio ni apate kupata viewers, watu waangalie yale mambo anayoyafanya nyumbani yeye na mumewe, mpaka mambo mengine ambayo ni ndani yanafanywa na banati wa Kiislamu. Ni Waislamu wanaotafuta mambo haya ya upuzi kutafuta viewers. Na yule jidume nalo ambalo ndio zauji, ndio mume yule, akageuka akawa the youth, mkewe ametoka amejirembesha, mkewe ametoka anashuhudiwa na kila aina ya fajir, kila aina ya aliye na maradhi ya moyo na aliye na shawa, anamuona na anaenjoy. Mke anatafuta viewers, lile jidume nalo linakwenda kama ng'ombe, linamfuata yule mkewe vile anavyompeleka. The youth la yafham shay fi dini Allah azza wa jalla. Na yule mke naye, kwa kuwa hajui dini, hamjui Allah, haelewi mambo haya yanda kwenda kumpeleka wapi mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kisa, sababu, lengo, ukija ukiulizwa unatafutani mpaka kufanya mambo haya ya munkarati na madhambi, lengo ni kutafuta viewers, lengo ni kutafuta umashuhuri, mashahiru dunia bidunia, kutafuta umashuhuri duniani kwa ajili ya dunia.